Jambo tunapolifanya, tunapotufariji mioyo yetu, Baba, tuendelea kukaa na kukumbuka siku ya ufufuo wako. Kwa shukuru mtakatifu, wewe ni mwema na mwaminifu. Kwa yote tunaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, tumeomba na kuamini. Amen. Tushirikiane sote kwa neema. Neema ya Yesu Kristo na mapenzi ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa ajili yangu. Salama roho ni salama.